wazisanu ulona ya ladhimu dariza kama ngalie ya bagi ya mbunu bahandu kana masa inu miezi mungu hajue solisio ya usaida wangu wala mdulona wana beshige na mrumme wana wala katushida wangali ya yonji harumwe zaka onji harumwe lebea la he masakin ya mbunu bahandu kana ngabonu wenji mbratisho shangaya timpaka handikape na mtumbana hata ngabonu kawo wangu wala halolo angena wana ngena mrumme katina bahiru dariza kama mangalia Ola ulula la meri uli wazuzi tsanu Yezuzi tsanu zilangena wana Ye unja harumele biala hee masakini Manumru masitende mduka ungu loka Nwenzi mausiku Nwa ulu alo ebege ya mundu bahanu kane zaka Nyezi mwa jo solisyon Oskwa lewe nurimparani Jeripa risaide wazaza hatu Wanasho hatu Mengo jana na mengo miraru Renge mengo mfukare nzuani Mengo mfukare gazija Mengo mine nzuani na shirini mwali Wandu wanu kaungari wasaidi yao Ngwa wawenji shanga risaidu wandu wawo. Ya buka robo mjezi mgule 13 kambwa benze utu risaidi ma orfele wana ikawo wafanu wa baba hau wafanu wa zaze. Bani edari zaka linude indegusu ya rari wa usilamu. Edari zaka ngari wanu na umaskini risaidi wandu ikawo ngwa watabi hao. Ya mbunu bahanu kana edari zaka. Ngari paru wana nyesu wa lomonze ukana na mjuari mefikra inu. Bahale banu waka onje za dosaida mandikape na ma orfele. Dari zaka warengezo wa mana iyo Wasaido mandikape, wasaido wa tsumba Na si septembro kambwa benze Gardio toe funu skoler Funu skoler ya huwana matima Oktober toe droa universite Yomongo nume barna majiatu Vengeabo dari zaka angari Paru haina mronzi pia Ya saideze nogozino Bazi nungo mbimuno rono Waleko mori yenguzi ya raru nukejakaya Shaba hamgwa jela ikansi Indemane mzuwa hango mufti Fundi toahiri Hana wesifanya mahamu ngomine Damina fundisedi Muhammadi na fundabu Bakri Rifanya mahamengo mina usofu kwa zaka Keja paro kanti Shaba hanga mina mungo tuone zaka ikanti Ebengabo yonro kumpuno nono Ebengabo dari zaka Garombo honro tipi ya kambwa benze Zenungo nuzi zinjenzi ya nino nono Dari zaka ina usiku Parso warumengo mine warumengo miraru Ula mdulo na mwana ulo mwade Ula genzuwa nge mwade Ula nge ula pitali Zenungo yuzi ngartawa Ebengabo garparo wako moru Wadigo hii wala muhe Wasaideze nukozinu Ya ulona zaka ya towe ya ulona sodakato Rabi uwa na yasi walomanga Walofaransa Wanashwa hatu Ukana vane zaka neguzwa rarwa usilamu Ekanga ona zuhijana Izozu zilama jana matanu Ekanga ona zuhima jana maidu zozu isanu Ekale onga ona katumil euro Nga harumwa shama Reka uzuru wadini reka darasa Gotsango hainda mwezi gotsango gotsango seka goto seka ero yabo kuja toa zaka goto kwa datulo mdo nini mwezi mungu asibabu ya zaka mana zaka mwaha okto eka uto wale premier oktobru paka le premier oktobru la muhani eka utu mpaka utu yabo nubani mtu mabakana mani uzakati ya umal kiyama finar ye mdu ya haro toe zaka wazi ya mdu ati toe zaka maudusika kiyama angu jojamroni yabahe mwezi mabakana waladina ikunuzo na dhaba fedha onro atumwe dhabu ne fedha Watu utoe zaka, fabashiru ya dhabina, uchira dhabu njiru. Watu uswani mabade, zemariga zohiwa, baanda hapo, baada la tuwazuzi tsanu, ya mungu balo wabe wa morisi, hasiba wajiru lanvi wabewa. Ele umru wa ulomanga, wabala 4 milion, uja utoe karamwe mwanaho, fanya mashula mwanaho, eka utoa saero, utoa zake malito hariha. Ye umru tindwe mwana karamu, Ulona ye 2002 wale nga utoezi hukume Ile mali Ebegabo dari zaka ngariparo anroti pia Wadungeze nongozinu Badari zaka Ngarisaido madikape Watumba matima Ngaritofru skoleri Vanoa baho anruwa lobonze Wadisorambua Ka enzi ya andainu De dari zaka Ebegabo lokaye dari zaka Ngarishukuri yao Ye muwa hedaula Rishukure kabinehe muwa hedaula Rishukure mwanenyasi Abdillahi Yahaya Babi tikansi manu 2013 Sijati hundu wanruwa ili bahi, wanruwa ili ndu wakabanu. Wanruwa ili wawo, wakasekretari generali ya kano mwabanu, hafanya mizi sita atrawenzae, njafanya pasasyon, chatele biyo hata idari zakava hangi wa ajansi nasional, reli hata 2013, mbuna barike mwaheda ulazali atumadumana heri, hari himilia, harandishi ya barua, habanga modigoli mwaji, msaidi wanruwa, ladhimu wa saidiwa. Rende biyo hata dari zaka, rehundu subvention, hajuhuli zahimu waheda ula, Abaga sina wana mengo mitsana wa ilingu wa liba uhaina mwezi Alhamdulillahi Rihuru jumba la henda rizaka Darizaka saido mandikape, watumba, matima, wangu wa paralize
bagabo lukana imwe daula ahuruba hati yaku manaba ka wanduba ndu ma president wengi banu wanduwa watapare kweli wafanya la pitali shegu ziara ya Uislamu kejakaya shemwe daula dar himilia ya lord ngoni mart hata ila rizakaya kansi walobo nzeni walodani ngo ujumwa ushukuria ebege muwahe daula ahuruba hati manali ya hansi nguzu ya raru ya Uislamu ya ihansa taba saini. Garishkure kabine muhe daula ya kwenye Yusuf Hamadi Belu, rishi kurie tene sekretari general wa guvernoma ya kaya mwane yasi Hamadi Darusi, bawa risegi ya nononro atarjiru wa Suliban. Rishi kurie tene sekretari general ya kaya, Raguma Ramgomri hata ijongre Daniel, rabie mwane yasi Nurul Fatu, sekretari general wa guvernoma, rimwambio kanenga zakane muziwara kwa Uislamu, baada swala ndi zaka, muwahe daula mgonu wa zero kwa zifanya, ya njarumwe tarehi ndi zaka, mana hile muziwara kwa Uislamu, wa Komori wakaru mwadhabu na alimu, maneze maliza ngamia, watu tajiri Komori, waroso waneze mbwade, leo Morisi, leo ata tasio haja lweke Jakaya, na wana da machuka utuwe zaka, shaba alhamdulillah inga wa Komori, watuwe zaka, zaka zimbula mabia manane, dari zakar saide sita. Ebengabo dari zakar kasi harma 90% rangu wa ngura tuza. Ebengabo gari paro e secretary general wa guvernoma. Mwana nyasi nur fatu kana dari zakar fanye zahatu. Rishukure ye conseiller juridique wa muheda ula mwana nyasi madiana. Baga sina mizmiraru riende bio hate dossier dari zakar hisa. Rishu ebengabo gari lida mwana nyasi secretary general wa guvernoma zenogozi nuzi wa swidi. Riombe Mwenyezi Mungu 2024. Ribwe biro regional ya Nzuani na mwaleka Mwenyezi Mungu abenze. Wa Nzuani na mwali wa Tsahao wa Riparao. Inu tarihi kunorono. Ekarwe tarehi ngabo mrumada bajira do bada mrumtsaweni wa janu silamu Komori cha ujangu zonne kiara aro doka uhansi de mwana yasi Azali Athman Banaher de doka uhansi nguzu ya raru ebege wa roti pia ngarjo shukura lefu vilo rambe kana ngari Tsahao harakabanu ye dariza de greha darizaka isinywa rihetsie biro regional ya Nzuani na mwali bange gari garongo mjesi mungu ya sekretari general wa guvernoma ya dunge zenogozinu na uba mjesi mungu zenogozinu zikensi sigari shukure muha idaula vandu baishe maudu su janza wa jemru ya jarenge domana hii dari zakabu rai kensi aba hawa Komor rawajeni rwalo bonze wa sawarambua kasina mru msundi awandu wadu wa uni ambasadara msaudu tabeke kamjani kadari zakana mchuzi zani ya mungu ya unisokana hali wadu wamba kana haina mkomore ni kwamba hilo ito hula shaba hainu ruwajeni ruwalo pia wadisuamini ya dari zaka vengi ya mungu ariparao haina mruwaheri ya lungeze nogo zinu wanu haina nuguza kisilamu zetu kana mabui dari zaka 2019 rija premier shanga kwa ndu wenji kwa tira adhi omwendo unu renda o kaini bangu jomuri haitoni kwa wenji gabo wanu kwa uo warema uze nogo zinu siwaswi bengi karishiku kuria mwana nyasi Abdillahi Yahya rishukure naibu mufti Ali Hassani, rishukure mzee wa tufundi Abubakari, rishukure wa Komori onti pia wa duga zenogo zinu, rishukure muwe hedaula, de direkte kabino wa muwe daula, manyasi Famadi Belu, rambie mwana yasi sekretarial wa hee guvernoma manyasi Nurul Fatou, kaida rizaka wa hainu ngari, tsao zenogo zi wasuli, misio ya muwe daula, ya rinikawo isai wasuli, venge gari wangu mjezi mungu rishukure wa Komori, shukure ze media, rambie denguzo ya raru ya Uislamu, Bale komoraba haija uzadeni, bari karuma adhabun alim. Zembade zinji kama jaka tasyon, hawa hamo tuwa mahami nani kutu isha mlange da tasyon, olange jau, hila ikia hima taji, isha hawa hano anoti pia, zembade zinda wanoti kutu maka na fabashiru bia adhabin alim. Ebe nga rombo komoroti pia, ruwambe ledu wa kambwa benze, mwa jahiliye zeno kuzinuzu wa shwili, haina ule na msaada ya vihida rizaka, hamu iso nga sinajumba loda rizaka. Alilohunu alwatwani. Na banu zaka mwani nyamsihiri, mana Mwenyezi Mungu ina aya msomba wa akimu salata wa atu zakat na mswali mtoe zaka le jumba ilo ngilo wakifu rijo jibi wangeri hundu mru hari saida sima hasaidia ruha le jumba ilo mana le jumba hau mru wajua wa hemsiri hajawa le jumba ilo bege dari zaka kasuwa hutaji haina mru waheri haja saidi le jumba ilo ilode le jumba le hedari zaka na ushukure wa Komor rishukure mwa hedaula rishukure mwana yasi Abdillahi Yahya rishukure wa Komor ontipia rambe haina mdonsi pia na saideze nongo zinu zijogu wa suli baminga amisha maguda mjoroha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukra assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukra
Abdullah Namouchilia, c'est le conseiller du président de l'Union des Comores chargé des affaires islamiques, Abdullah Yahya Tonou. A'oudhou billahi min shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد تكوف مدير وحيد الزكاة الأستاذ علي بيه سكرتير وحيد الزكاة دكتور علي محمد وتكوف Mahimi Seda Ruzaka, Rema Moudir, Rondo Haz, Atanis Pir, Watukufi, quand le Mahmoud Rishwan Léo, Bazaha, Tuana Shahati, quand le Wenye Haflaini à Léo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et à l'île, au Shukra Mizim Gusbana wa ta'ala, Thumma, le Shukuriye, et Daruzaka. Yatendelwa ni mwana nyasi alindogoma uliho ndi jitihadi yaifanyao alaeru wananya waloharumida ruzaka wakumori wa shugudi yao pia ukayada ruzaka kejakaya shaa kuhanza hamye zimu thuma ndi jitihadi ya he mwana nyasi mudiru wa heda ruzaka ni mwana nyamdunga Walimi itinde, wafanya jitihadi, wendenka robwe, hata washindi, waihansi davu zaka. Tinapuwa benkeo. Wahanibi waba. Wenji wakomori ikongo shukudi yao ke davu zaka. Zimu. Kazo ukatema na nyasi, alibe ya imiliki, denu wananya. Ikuanga hao swafu. Yende ya kamenda hata alewa jawani nkiwa ya majumbani, anuhu na luatwani. Shanga mjua ukaikaduka ula dikasyo, yondio rado fanyika shuhudi zinu. Shuhudi zamo wa dizinji. Kwa wakati siku jangarupo wao. Kolaji, wakati wanazioni, wakati mayatima, wakati hata hema biyontipi. Izo, dohanza mnyezi mungu, thuma na zijitihadi, zahuwa na nyasi, kondo atendea, idaru zaka. Haizo, ngaremilikio abaha, Kari wa shukuriye, baanda la shukuriye mnyezi mungu, au kayaenge haina idara. Armoze idara za komori pia. Lekandi za serikali, lekandi za nafsia. Uka haini mbro hafanya jitihadia haa, hei kiasia haa, inomofu ni mahe. Aburi jo mula kaso onti, enti kwa ngao, eniji kwa ngao, malaha edu kwa ngao. Hayi zonemana kwa ngardo mzili mshukuriyani, Ni wangu mfanyo hazarumi daru zaka, njoka wanu, hoka, ni nyimruge wanu. Haya ni dadi mafumbula kakanyi wanu, garajua wa kemba hiluni kwa wanu, ketutosha. Shaa, shimukamili shao ni haziani mfanyo wanu, ndeza tawabu mzimu rao, uliyo ndo warumoro mshi hao wanu. Ukaya leo mpara watita hatu, awanesho haa, mfuan, awanesho hatu ikawo kwa tinamogu. Abo mnyezi mkwana mbiyo kawa ankihul ayama minkum wa swalihina min ibadikum wa imaikum. Yabo mnyezi mkwana ayah harrihajukuma. Hamba narimbize au nariwaniko wanruashoto na wanruume, ruwaniko wanruume. No wanruume, watuna wanruashe, ruwaniko wanruashe. Yabo ilo jukuma rarifani mnyezi mkwana. Abinga mungu ni mwizo, garumba mnyezi mkwana nyimto na wanruume. Baiyo tena iyo mungoni. Abukai iyo tena. Mana mnyezi mge ambahe liyo. Luka mungonu kanga wa muhimu. Abukale lo. Nambogo mbrajuhu ni kwa banu. Wenge na uka mungu kenda fanyi hazi harame wanadema ni kiwaya. Kana kakutu shambongo. Sha. Do kutu kanga wa jitihadi. Sha uka mnyezi mgu hambu uka. Nisahomu ni kiwa ndo ume tena. Aho wangu washe. Wanikuwa ndo ume. Aho wangu washe. Duka nga buzabaki yao ikuangi taraji yao. Hende maana ukaya harame kalima hangu monti. Amjwenji ya ukaya mnyezi mungu nge nanyi. Mnyezi mungu nge nanyi. Nene zirikiza haa nge nizo.
shabu tsera mutarajuka bupari hani subira haku harmazna fisa hanyu biznafsi za afrentpia okaya zuno mikao zuno himu haruma mbikao katina mbumu wanti shabu kambu tsina mbumume yakovene Qur'an si shabu kiona kaha lolo harantiwa walinga kuona hatu raha watu mabaume awanji yao ambaro tsheshi mabaume ngabo walo wakana raume wahafa ngabo wakana waranti opiongwa njio haruma libei shako jokanga tsahao harumeje mbio kwa partner studio raha ku harumaz zamsiza hatu bado Mwenyezi Mungu ajua sinsha za riziki za hanyu na ni za hatu tena kama wengi wenge watukufu Hamani damu na ikawa si uja banda imara maze shughuli za hedha za zakat. Ya hedha za zakat ya mwanzi ekari mpungwani ni maporavan leo na agonda si tonsipia. Ronisa za ladim mwanzi ndezedi mwa kanganya harma gzama. Lele matala ni mbi ikawa nge kati na mdumu ume. Ya huu mbi kawa ufanyo wa gzama swafu. Ya mginga mzori fanyo uinji wa heze duwa mnyezi mga hawe eze hali za hatu nda harma hali jema. Insha Allah. Nandoka hada mnyezi mga mbe ni wangwa ume. Wasitara watoka ndawe nanyi insha Allah Mwenyezi Mungu azidishe mazuri. Zabidi ni shukuri zaidi wananyaso heda ruzaka. Uka haini sangu alporobano hashukuri tofauti. Ndunga ile wakabu wafanya waweza lazimu ambao wafanye. Ukabanga mbikao mtu kwa kwa mali ya tiarmida ruzaka. Yaani ukaini ngamzo ndio nke wangu watu namba 1. Yabo kwa tsine haki wajiwani kwa wale namba 1. Kaujuka ba kema lini na madrasa zaka ingianzwe na wahe madrasa ya uketuanza warengo ni msiri ditsahau haina mali ende hena mnaikao ndiamba ifanyishwa nemu yenye akabito kabungara zionao harmo na nyaso haita zaka ani sawari para wabano asibabu ni shughuli tofauti hizo yabenge ni sauka ngoendao hena mna wanlowendi ndudi ndo zaruzi panikila bado mwezi mbado uzite ni baraka za Mungu. Hamwiso inaswihi au ni para. Wale nyasi ikao dua unai dar zaka hasondo wa mwezi mbado ni kazi madizi. Mwanadamu ikao na mali haunema ni kwa yote pia. Yajuka inu kuja kaenda warangi tukarja renga sirtoni mwa. Vaani mimi amandawe. Sio nsiri umba. Sonti nga somi jizi nga suma lahoni. Shamungwa hunikane ya maamali bumanada mfulani. Nyezi mga kwa hunike maliini ili ya uti haruma gizama. E namna ujuhi irumia, e iladhimu irumia eje. E ufikiri kaze masikizi na haruma enti. Hawa wangu wafona wa baba hao. Hawa wangu waliwa hata kutimula tushinda hii heza. Ila gizama ya hao wa mbulona ze mali uzirumia hao. Hafande kwa kutujwe namna uzirumia. Wangu wala walangu ujuku mae hamo. Habingi nga riparawa na nyasi ikawando Mwenyezi Mungu ni kaze neema. Ya heze madizinu, haini mdu azitowe ya zibeho mahala ikawando ya stahiki. Mtahe samaha emna rogo mjoko mba ba mba ba. Muka matanangu ujuku na madize madizinu nishi hao heze nzia. Zahatu, nga weze shikomori, shanga wuzila ikawando kuna kama mbe sema ana keti haku, zemirondo, nema kufeti, netikindini. Kazo mwanadamu ujue kema alila wito wao. Ujue uzisi wa mpubano wakafitira. Kale yunga sina wanru watambi hao. Hamande mabe ya manani ya fumbula banu. Ya fumbula rumasuwa titawba. Dina masuadakatu, lil fukara, wal masakini, wal amilina alayhi, wal mualafatu kulubum, wafirrikabi. Hata ijaone mabe ya manani, wa wanru wa hukalansi za we mungu ikaunga wa nemali mungu wa huninka, ya huangali ya yaone namna ujue kuswa rufemali inu. Awenge haina mali mungu alu nino. Buna juwe, ehi hujiliaje, mwujo kwa hito waje. Yo mtume sallallahu alayhi wa sallam andi ya hamba, ya mba uka harumaze mbongo nne, mbraju kwa uziswazo, maudu nso kiyama. Raweja jusenga wa ya hawa, ikaza mbabahadu, maudu nso kiyama. Uhimi jao, raweja jusenga wa ya hawa, ikaza mbabahadu wa saya, wadu kwa usaze mbongo nne isu. Basi mungo lumizo, demali ya hawa ya hujilia, ya inu himi likije, ya huihibi, ya hutumu, ya hulimi, ya ufanyahazi, ya katha. Wa fima anfaqta ulujo si ehu itowaje malinu itohin bihada sinka maskini sinka fakir titiar mamrondo titiar makuveti titiar makada hata ile kada subhanallah abenge hiyo ngianzao rijue ukahaina mujuzi sasa malinu
Edo, ikawa na nzanga jiukaya. Ika mnye zingoja ili akanga umasikini na mafukara na makatha. Ya abuha ni ikanu uswe mali, ya abuha kahaona uka wanu alone mali bela di mwanga liye. Wapu wale. Venge, ngara shukuri yao mnye zingu. Na mwili wakazi ya balizi ngara shaleziza nao. Hao, mbra pula jazi waza hunduniani. Gojo ziwaza atenga wa ya mwiso, obahanu wa ipuwa hamwiso, ema utia hako nga sigo kujibia. Abenge, ziuju kumada hatu ntipia. Abingaromba mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya jailiyo ambu wa ishiye eza onihaban na ndi aru zakat nga mwonea yinyo bata inu anisuka rusungu ambi wakaita inu ipuha ema garando ya ungo tarajia wangu wajiwai wahe daru zakat uyo ikentinro haukama dina mna ya onisi waka inungu uzo harumoze mungu uzo husilam ya ungo tarajia wa suntipia haukaikari irangeza ya daru zakat ya ungo yyo faida ya wasa awenji wa mrajine ikaw kwa tumiliki tulahimu. Abenge, hamiso, wakubwa mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu wangu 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 washe, inshallah, kwa mkwa benze. Mnyezi Mungu wangu wangu sitara na khairizi nji. Akulu kawuli hada, wa astagfirullah wa lakum. Wassalamu alaikum wa barakatuh. Angari niko wangu shirini, bako mse gondu ya roga, baki yako dhari zaka jirwani. Parabu. Bon conseil. Nasra Saïd, Fomboni. Nasra Saïd, Fomboni. Walijunda hono Daru Zaka, hauma mahafali ya mto misaada haunika wanru wa shee wa tsumba. Ani aurande wanru wa shee wa tso na wanru wa ume rawanu wanapsiwa wafiwa na wanru mahao. Zaituni Ahmed. Fatima Abdallah, Dindi, en juin. Ouida Mohamed Lingoni en juin. Fatima Mohamed Lomouli en juin. Fatima Mohamed en juin. Karibu, karibu, karibu. Sera no ringe. Di ngono tsamizi ya ku ntsona ke ja. Fatima Said, bismillah. Fatima Said Maweni Kimani. Fatima Said Maweni Kimani. President. Zaituni Silahi. Zaituni Silahi. Fomboni Muheli. Fomboni Muheli. Asiata Boumadi. Bandani en juin. Bandani en juin. Abdati Bakar, Islam, Vanadju. Vanadju.
Tunda Abdou Roveni. Tunda Abdou Roveni. Je suis un peu plus jeune. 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 Je suis un peu plus jeune.